Taarifa ya utekelezaji wa mradi wa maji kijiji cha Songambele iliyowasilishwa kwa Mheshimiwa Afadhali Twaibu Afadhali, mjumbe wa kamati kuu CCM taifa na mlezi wa chama mkoa wa Tabora. Jina la mradi: mradi wa maji kijiji cha Songambele. Wanufaika: orodha na idadi ya vijiji. Kwa sasa mradi unanufaisha kijiji kimoja cha Songambele na inanufaisha zaidi ya wananchi 4449. Chanzo cha fedha cha mradi huu ni Program for Result ambayo inatoka serikali kuu. Utekelezaji wa mradi: mradi huu umetekelezwa kwa njia ya force account na utekelezaji wake ulianza tarehe 17 mwezi wa 6 2020 na ukakamilika tarehe 28 mwezi wa 4 2021. Gharama za mradi: mradi huu umegharimu shilingi milioni 199,319,552. Hali ya utekelezaji wa mradi: kazi zilizopangwa kutekelezwa: kujenga tenki lenye mita za ujazo 50 kwenye mnara wa mita 9, kujenga ofisi ya jumuiya ya watumiaji maji 1, kujenga nyumba ya mashine 1, kujenga chemba 10, ujenzi wa uzio kuzunguka chanzo cha maji, kuchimba mtaro na kulaza bomba urefu wa mita 2500 na ufungaji wa sola na pampu, kujenga vituo vya kuchotea maji pia 5. Shughuli hizo kimsingi zote ndivyo zilivyotekelezwa. Mradi umekamilika na unatoa huduma. Hali ya uendeshaji wa mradi: mradi unasimamiwa na kuendeshwa na chombo cha kutoa huduma ngazi ya jamii, yani Sibiuso ya kijiji cha Songambele. Ndoo 3 zenye za lita 20 zinauzwa shilingi 100. Tuwe shukrani zetu kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ameweza kutugusa mahala ambapo sahihi kabisa. Wananchi wa Songambele walikuwa na changamoto kubwa ya maji. Leo hii unaona mabomba yote yaliyosoma mwandishi wetu wa wilaya ni kweli anatoa maji, na mimi siku 3-4 nilikuwepo hapa kukagua kwa sababu ulikuwa umeshaanza kutekelezwa na wananchi walikuwa wanapata maji kwa kidogo. Kuna itilafu zile koki kidogo walikuwa kidogo zimelegelegea, lakini leo nimekuja hapa wamenithibitishia na koki zote zimefungwa mpya na wananchi wanapata maji safi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa serikali yetu kwa kuona mradi huu kuja hapa, na mradi huu utanufaisha vijiji jirani unaozunguka hapa katika maeneo haya. Kwa hiyo tunategemea kuyapeleka katika kijiji cha jirani cha Izumba ambayo itanufaisha tena pale wakazi wa pale kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo karibu sana jimbo la Igalula. Sisi wana Igalula tuko tayari kupokea maelekezo na tuko tayari kulinda miundombinu ya maji. Igalula oye! Hichi ndio Chama cha Mapinduzi. Kuondoshia shida wananchi wake katika maeneo yote muhimu ya kijamii: afya, elimu, miundombinu. Tuendelee kufanya hivi kwa mkono wa Chama cha Mapinduzi. Lakini wananchi wa jimbo hili la Igalula, shirikini na viongozi wenu wa chama na serikali kupitia mbunge wenu, neema nyingine zinakuja zaidi ili kuondosha kero nyingine zilizokuwepo ambazo rais wetu anasema tutasikia historia ya kero hizo za kijamii.